kukuintroduce tu kwa mahabe. Hata ndo anisha. Nipo ananga isho. Mam, unleta la nikwambia nikuwa nataka kusikali. Mwambia chukuduma katata huko nyuma. Nyaya, si mtu atakataka. Unleta la nikwambia nikuwa nataka kusikali. Na hii nilikuwa nakwambia unule kijana nini? Kijana wale watakataka unajua takataka si zingine ni muhimu hata ndani pale. Yeah. Unule kijana nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka ku settle na yeye. Ma usimuone hivyo. Mama yangu huyu amesoma hapa akili. Amesoma law India. No. Baby. Mwambie the patents law. Are are has no blessing. Get here. Hiyo ndio mstari unatumia kufieka nao wasichana, sivyo unafagia? Umesema umesoma law, si ndio? Nani nani chief justice wa Kenya? Amba amba amba. Mama, huyu ni ule mtu atakataka. Ai, hata hii nipeleke leo, si ndio? Hata kama next time ndio. Ah, baadaye basi.